se kera ngo team Kenya gana tukwe rubi lego chuko sori me ya pareza se marathoni yera chuko kore kana gati chitari ke mnongi berni sano nisa to omutinyo kata kana ganta to go ika chitari ki isano nisa to chumutinyo kiandu mwakoyo nikobono omogo sori yu yoko charuka amara vabos omogo sori wiko mayeta no wanema uyo okuru kwa katharani mutindi kuro se kaunti ya Machakos agenda tukwe rubi ya anamuna sige tigiri Kenya ya miye kaunti ya Nairobi niko omogo sori igara chuko omogo sori vene wensi ya Kenya ula chuko wakulisha Kenya ase ogo charuka amara vabos se long jamba niko wano katharani na mutindi tebile nga agenda regu sabiru kigima na kwenye kinga na chukwe na chire tikiti anemono uchiko osori ya ime ya Kobe Japan gati ye chitari kikumi ni stone biru kemeno ngebele na katano chukwano chire chitari kichia trials kukenda pari iko sawa juu ata kupata competitor huko ilikuwa tricky kwangu pia kupata watu wanani defense juu Kenya siyazi sema niko peke yangu although wengine wakiniona watakuja tuendele na wao wakati tumerudi zoezi tujizoeshe kufanya mazoezi kwa climates tofauti tofauti hiyo weather unaweza mahali kama Tunis tuliko huko baridi imekuwa mingi kutumekuwa tukitrain na jua sasa ina depend vile tutakuwa tuna coordinate na coach tukuje tutrain na baridi tena jua zote climate kupate zimetufavor juwezi jua kwenye mnaenda vile kuko na michezo ya kushindana hata international competition ni vitu mbili tofauti kwa kule kwa international mambo iko level nyingine ya juu na lazima mtrain kwa level nyingine tofauti ya juu ambayo haikuwa pale nyuma kwa shule. Ile kitu tunafanya kwa sana ni hill work na pia gym tunafanya sana juu tunataka ile power kuwe nayo. Juu sasa akisha pata hiyo power na hiyo speed ile kitu itakuwa imebaki tu ni techniques ya kuruka hiyo long jump na ya kufanya pia 400 meters. So kwa sasa tuna focus sana na mlima na hill work. Ingawaje bado tuko na siku mbili za kukuja Nyayo ambayo ni Wednesday na Friday ndio tuweze pia bado ku make sure ile speed yake haijapotea